kuwa out kila siku inaweza ikawa ni moja ya sababu inayokufanya maisha yako hayaendi mbele. Na kuwa out simaanishi kutoka tu nje hapo ya nyumba yako ama no, namaanisha kuwa out kama jinsi ambavyo this generation inamaanisha ukiwa out, we outside. Kila siku upate juu ya party, kila siku uko club, kila siku uko kwenye movement, alafu na maisha yako vile vile jana, leo na hata milele. Kwa sababu watu wengi wanajidanganya, wanafikiria maisha yao yanasonga mbele, ila ukiangalia vizuri miezi 6 aliyoishi nyuma ndio miezi 6 hiyo ambayo ameendelea kuishi karibia miaka 5 au 10 naendelea. Yani kila mwaka conversation ni zile zile, kila mwaka marafiki ni wale wale, kila mwaka story ni zile zile, kila mwaka matatizo anayokutana nayo ni yale yale. Kitu kinachobadilika tu ni nguo anazovaa. Kutoka kila siku inakufanya kuwa distracted na unajifanyia masturbation ya akili kana kwamba mimi niko busy, nimevurugika. Inakufanya ukeep busy na vitu ambavyo ni distraction, havikusaidii automatic kwako moja kwa moja wewe, bali vinakufanya ujisahau wewe mwenyewe na maisha yako. Baada ya kudili na wewe how to improve yourself, unaanza kuwa distracted, kuanza kuarrange chimbo gani jipya, sehemu gani jipya, wapi tukaende bata, wapi tuende wapi, na kila kitu tufuatane na watu gani, au mwanangu tunachanga wapi, tunaenda wapi, tunavurugana wapi, tunazunguka tu. Badala ya kujijenga binafsi na kuwa bora kutoka jana ulipokuwa kuwa leo mtu mpya, unajikuta uko pale pale year after year, year after year. Kila siku umezungukwa na watu, kwa hiyo hujawahi kukaa chini wewe kama wewe na kuhakikisha ukuaji wako binafsi, kwa sababu ukuaji unahitaji stillness. Stillness ni ile hali ya kukaa mwenyewe na kujitathmini mwenyewe na kuamua kusimamia na kujenga project yako mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anapenda kusikia kuhusu stillness, kwa sababu being outside inakusaidia kuzuia the hard work, inakuchanganya, unakuwa distracted. Na nikisema the hard work namaanisha ni ile kazi ngumu ambazo hakuna mtu anaziona. Huwezi kutengeneza kitu cha maana kama maisha yako wewe yamejengwa kwenye vibes tu. Kusudi la maisha aliwezi kujenga kwenye night clubs. Kupata clarity, kuwa bayana juu ya maisha yako, haiwezi kupatikana kwenye pombe. Kuwa na direction na mwelekeo haiwezi kuja kwa kuwa entertained kila weekend. Na tukiwa wazi na ukweli, watu wote ambao uko nao huko nje kila siku usiku na mchana ni watu ambao wanakopi lifestyle yako hiyo unayoishi wewe kila siku. Maumivu yale yale, kujichanganya kule kule na kuendelea kukimbia majukumu vile vile. So it's clear pale ambapo the Bible says bad company corrupt the character. Hii inamaanisha watu wanaokuzunguka wanadetermine tabia yako itakuwaje. Vile vile kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema ndege ambao sawa wanaruka pamoja. So watu ambao unaweka karibu yako moja kwa moja wataenda kuinfluence na kuilazimisha tabia yako kuwa sawa na wao. Unapokuwa mtu wa kutoka sana, inaharibu discipline yako. Unajikuta unaanza kunormalize kila kitu, unaona ni kama kitu cha kawaida, na kila kitu ulichopanga kufanya hutokifanya. Utajikuta malengo yote uliokuwa nayo unaanza kuyaweka pembeni. Unaanza kuona ni bora uwe comfortable kuliko kupambania kusudi la maisha yako. Alafu wakati huo mtu anaanza kujiuliza, kwa nini mimi maisha yangu hayabadiliki? Sio kwamba Mungu hajakubariki, Mungu ameshakubariki. Ni kwamba wewe hujaamua kukaa kwenye position ya kuweza kuzipokea baraka za Mungu. Yaani una mambo mengi yanayokuchanganya, muda wote umechoka, na mwisho wa siku sasa itafikia stage ambayo kuwa outside itaanza kuwa haikupi tena furaha. Then utajikuta upo empty muda wote, mkiwa mweupe, kwa sababu deep down ndani ya moyo wako unajua kabisa kuna vitu ambavyo napaswa kuvifanya na nilipaswa kuvifanya, na mpaka sasa hivi sijavifanya au sivifanyi. Maisha yako haiwezi kuendelea mbele mpaka pale utakapoamua kukaa chini na Mungu mwanze kufanya conversation. Hapo ndipo momentum, ile hali ya kuanza kusogea inaanza kuja. Ni kweli kujifanya kuwa outside, it's very fun, ni nzuri, lakini kama ndo kitu pekee unachokifanya ili kuwa satisfied, usishangae maisha yako kuwa the same jana, leo na hata milele. Kumbuka, Mungu akosei. Follow your account.